الحمد لله حمدا سرمدا أبدا ما أضحك الغيث وجه الأرض حين جرى حمدا كثيرا أرقى لحضرته على منابر أنس أبلغ المقرى ثم الصلاة على ختم النبوة من إذا تقدم ونسأل الله التوفيق لطاعته ونعمة لن نجد من بعدها كدرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبدي يرجو به نصرا وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم شهادة لا يكمل السلم إلا بنطقه جهرا أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله سرا وعلانية وجهرا فإن تقواه يسوقنا إلى الجنة زمرا يقول الله عز وجل في محكم تنزيله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام اللهم اجعلنا من المتقين الحمد لله بعدكم نشكر الله جل في علاه لكم الصلي على محمد صلى الله عليه واله وسلم لكم صيام لكم وربع الله وكفوات من بشرك ان يكون ما قد اسجاه كما قويل يده siku ya Idi huwa tuna hutuba ndefu. Yametangulia madarasa mwezi mzima wa Ramadhani. Wenye kutarisia wakijaribu kuzifufua imani zetu na hushma zetu kwa Mola wetu. Kwa hivyo siku kama ya leo huwa hakuna dharura ya kuwekana zaidi ya kukumbushana machache tu ambao kwamba nafungamana siku kama hivi. Tumetoka kwenye mfungo wa Ramadhani, tumefunga siku 29 na wengine walikamilisha 30, na leo tunasherehekea hii. Je, ni kila mmoja amestahili kusherehekea hili? Kwa sababu sherehe ya hili ina maana, mtu afanye sherehe mpaka awe amepata ushindi, ama ana furaha fulani ndio akafanya sherehe, ana neema fulani kaipata ndio afanye sherehe afurahikie. Na sisi tumetoka kwenye mfungo wa Ramadhani mwezi mzima, na ibada za darasa, ibada za kusoma Qur'ani, ibada za kiyamu leo na mengineo, ibada ya kutoa. Katika funga yote yetu hii na ibada zote hizi tulizozifanya, kuna miongoni mwetu wana confidence na wana uhakika kuwa hawakupitisha usiku hata mmoja katika masiku ya Ramadhani ila walifanya ahadi, kama aliswali qiyamul layl, kama alitoa sadaka,
kama alisoma Qur'an. Na katika mwezi mzima wa Ramadhani tuambiwa kuna laila, usiku ambao kwamba ni khairu min alf shahr. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa amehifadhi masiku yake yote ya Ramadhani anauhakika kuwa amepata usiku ule ambao kwamba ulikusudiwa, kwa sababu hakumisi hata usiku mmoja ila amefanya amali ya tena, pamoja na kuwa amejitenga na kujiepusha na yale mambo ambayo kwamba yatamzuia yeye asijihesabiwe miongoni mwa wale ambao kwamba wameipata ile kupata. Tulitangulia kuzieleza katika majuma yaliyotangulia. Kwa hivyo siku kama ya leo ni siku ya kusherehekea, na sherehe hii ni kusherehekea ushindi wa nafsi, kwa sababu kazi kubwa tuliyopewa Ramadhani ili tuweze kuingia kwenye amali zote hizi ni kutoka maana kupambana na nafsi zetu. Yule aliyeweza kuimudu nafsi yake na akapambana nayo akailazimisha uwache hili na lile, twende kwenye ibada, twende kwenye tarawehe, tusome Qur'ani, tutoe sadaka, tutoe zaka, tusaidie wasiojiweza, yote hizi ni amali ambazo kwamba nafsi huwa mara nyingi zinakubanabana. Wama ukaribu nafsi ila nafsa la amaratu bisu, kwa kuwa tusherehekea siku ya leo, ni kila mmoja afajiulize, je, mimi nafaa kusherehekea ushindi wa nafsi yangu? Nilishinda nafsi yangu? Ama wale ambao kwamba miongoni mwa wale ambao kwamba walianza baadaye nafsi ikawashinda? Kuna walioanza vizuri mashallah, lakini katika ile mvutano baina ya akili yake na nafsi yake, nafsi ikaishinda akili, akashindwa kuimuru nafsi yake, kumzika tena usali siku kumi, usisoma Qur'ani mara kadhaa, ukaanza kuona watu wamomonyoka momonyoka mpaka wakapungua, wakabakizika baki ya misikiti ni swafu fulani za kuhesabu, wakati tulianza tukiwa wengi. Sasa hawa katika miongoni mwa wale ambao kwamba walishindwa na nafsi zao, sasa hawa badala ya kusherehekea hili ni wakae wahuzunike, wakae wahuzunike kwamba walishindwa, hawakushinda. Utashinda utasherehekea nini ikiwa umeshindwa? Asherehekea kila siku ni aliyeshinda. Hata kama umeingia fainali, umetangulia kushinda mechi za nyuma, lakini mechi ya mwisho ilikushinda. Kwa hivyo yule aliyeshinda ndiye mwenye kusherehekea, ingawaje umefika fainali. Kwa hivyo habari vila sherehe ya leo ni sherehe ya kusherehekea ushindi wa kuishinda nafsi yetu. Allah ametutia kwenye mtihani mwezi mzima, akatuondoshea sheitani, akatubakishia nafsi zetu, tumepambana nazo. Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja jua ameshinda ama ameshindwa. Kisha kuna mechi tunaingia tena, sasa tunaingia kwenye mechi sahihi. Baada ya kutoka mazoezi ya mwezi mzima, tunaingia kwenye mechi kupambana na adui mwingine. Sasa watu wa shetani, leo hivi milango iko wazi kwa shetani. Wa inna shaytana yajri min ibni adama matara dam, anamuingia na mtu kama anadamu shetani. Kwa hivyo tujitayarishe, na kuna wengine washafungua shetani milango, sherehe zao leo za kumdhisha shetani, washafungua milango, karibu ndio hivyo. Allah sijalie sawa. Shetani leo umefunguliwa. Kwa hivyo kuna ugomvi na kuna mapambano mengine mapya ambayo yanaanza, mapambano ya maadui wawili, nafsi na shetani. Kisha sasa Allah baada ya miezi miwili na fungo kwanza, fungo pili, fungo tatu, Allah atatuwekea mtihani mwingine. Atatuwekea masiku kumi. Asema kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku kumi za Dhulhijja, yani haijulikani kama kuna siku bora, masiku bora ambao kwamba ni bora zaidi katika ardhi kama siku kumi hayo. Na ndio maana kuna amali
kuna ibada ya haji. Katika ile ibada ya siku zile kuna amali zote, kuna qiyamu layli, kuna kusaidia, kuna somo, ziko amali kama hizi za Ramadhani. Lakini sasa ni khiyari. Angalia Allah alivyokubali kufanyia ni jambo la khiyari, lakini zina thamani kubwa. Zile sukumi bonus zake ni kubwa kulipe, lakini za khiyari. Sasa Allah atakutuangalia, je, tumeweza kumpiku sheitani katika hizi sifa ambazo kwamba tumeishi naye? Tumeweza kumudu mikuki ya sheitani katika hizi siku miezi miwili ambao kwamba tumetoka katika mazoezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Utaona wawambie alhamdulillah, ikifika siku zile kuna baadhi ya watu wa kuisha kwa ibada zote, tahajjud waswali wao, Qur'ani wazidisha wao, kusaidia wasaidia wao, ibada za haji, wenye kusaidia watu kupeleka watu haji, kila mmoja huwa anabidi kufanya, na hili ni khiyari, lakini ni mtihani mwingine Allah atufanyia. Kisha baada ya siku kumi au baada ya siku tisa kuna ile siku ya kumi, tuambiwa tusherehekee na idina, idina mfungo tatu. Tusherehekea nini? Tuangalie ikiwa kuna mtu alipata ushindi kumshinda sheitani. Shetani aliwaziliwa wazi, kisha tuangalia tena. Je, mtu amepawa? Kuna wale waliopata ushindi wakasherehekea hizi siku tulizowapatia nafasi? Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameshawishiwa yeye na mkewe na mwanawe, shetani aliwafuata kila namna ili amchinje mwanawe, lakini shetani akamwambia tota vipi wewe, akamshawishi kuna kule kisa kirefu. Lakini wakampiku shetani siku ya kumi wakasherehekea, kwa sababu alimshinda shetani. Sasa mimi na wewe ikifika hiyo siku naweza kusherehekea ushindi wa shetani? Leo tutasherehekea, Allah atujalie kuwa katika wale ambao kwamba tumeweza kuzishinda nafsi zetu, ingawa tunaomba dua, lakini kuomba kukubaliwa kwa wale ambao kwamba wamezishinda nafsi zao. Kwa wale ambao kwamba nafsi zao ziliwashinda, Allah awatie fahamu. Kwa kumalizia, kama tulivyosema, watuchukue muda mrefu, kuna mambo ambayo kwamba hatuna budi tukumbushane. Siku kama leo ni siku ya furaha, na kuna baadhi ya wenzetu wengine wa watamani kufika hapa, lakini hawakuweza kufika kwa sababu zingizi na zile, jaribu kuwakumbuka wagonjwa wetu, jaribu ni kuwatembelea marafiki zetu ambao wagonjwa kwa nyumba zetu, tuchukue na kubaya matumaini na wao, wasikuone tutume wasahau, at least na wapate wasahau moyo. Jambo la pili muhimu, ijtimaa al-usra, kukusanya familia. Waatasibisha hii leo, familia zimekupambani mbaga zishikani, basi angalau hata siku ya Idi, angalau serikali pia imetambua siku hii, imetoa nafasi, hakuna kazi, hakuna ndoto, basi kama maneno tuwepo ni pamoja, vijana wajuane. Siku hizi mtu na kazini yake wajuane, mtu na mjomba wake wajuane. Kisa sababu nini? Hakuna. Na hii ni fikra ambayo kwamba niliwahi kuelezea majuma yaliyotangulia ya kitambo, fikra za kishetania, fikra zile ambazo kwamba tulizieleza 13 zile za United Nations, miongoni mwao ni kufarikanisha famili zisishikane, kwa sababu ikishikana famili moja na nyingine, umoja kwa rahisi kuja. Kwa hivyo ijtimaa al-usra, famili kuchanganyika, kujuana, mapenzi yapatikane. La tadkhulu jannata hatta tu'minu, hamwingie peponi mpaka mwamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuamini mpaka mpendane. Mapenzi ya jiwa tunatujuana, lazima tujuane, lazima tujenge upendo, tuelezeane zile fadhali. Ndio maana tunafundisha pia baba yule anakufa, baba yule anakufa, la udhkuru mahasin mawtakum, tajiri mazuri ya wafu wenu. Kwa maana hata kama ulikuwa na ubaya na baba fulani na baba fulani, basi utaje mazuri ili upendo uingie kwenye familia.
tuondoshe zile husna husna ambazo ziko baina yetu sisi. Jambo la tatu, atabshiru wa tahniya, kupeana bishara na kupeana tahniya. Mbali kwa sisi kwa sisi kupeana tahniya maana malaika leo hii watawapa tahniya. Sisi tutakapopeana mikono na tahniya na kuna malaika watu leo watapewa kongole, watapewa congratulations. Umeweza kufaulu. Kwa hivyo sisi wenyewe pia tujaribuni kupeana bishara na tahniya, kongoleana ili tuweze kusonga mbele. Jambo la nne, as-sumaru bil qabul. Tumefanya amal mwezi mzima, tujaribuni kumnyenyekea Allah katika siku kama ya leo. Atakabali amali zetu, kwa sababu ni katika hasara mtu endapo mwezi mzima atafanya amali alafu akishuka hana kitu. Waambie amali zako zina baraka mafua. As-sumaru bil qabul. Jambo la tano, al-musaadatu lil muhtajin, kuwasaidia wasiojiweza. Majirani jamani, tuweza kuishi na majirani, si mtu akabiriani, mtu akaona biriani, lakini lakini majirani yake hajiwezi. Jirani mmoja, alala jirani. Majirani zetu ni wengi, si Waislamu, siku kama leo ni siku ya Waislamu wote wawe na furaha, si Waislamu fulani au wengine wawe na furaha, wengine wana vita. Jambo la mwisho ni atamasuku bi awamirillah, kushikamana na amri za Allah. Isiwe Ramadhani imalizika basi ndio tunaanza kupotea kwenye njia ile ile hiyo. Tukianza na Ramadhani tukaishi nayo, ikimaliza Ramadhani sasa tunaanza kukanganyika. Sasa tunaanza kutoka time, tusiwe katika hali hizo. Tushikamaneni na yale yale ambayo kwamba tuliishi nayo katika mwezi wa Ramadhani, atamasuku bi awamirillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule kushikamana na yale mambo ambayo tunafanya mwezi wa Ramadhani ni alama moja ya kuwa amali zako zimekubaliwa. Kule mtu kuendelea na amali ni moja ya alama ambazo kwamba zinatufahamisha sisi kwamba amali zake mtu zimekubaliwa. Ittiba'u hasana bil hasana, kufuatisha wema kwa wema au lema kwa lema, sio kufuatisha ovu, sio kufuatisha lema kwa ovu. Maanake siku ya leo watu wengi kwenda tukaharibu amali zetu, kwenda kwenye sherehe na furaha ambazo kwamba zina misingi. Allah sijalia tuwe sura tumefahamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin, wa astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.